baba zako hata kani zavako sasa wetulio sitoki hapo nimekudigi kitambo naomba tuni pe namba zako hata kanza sistako hilo menipeleka mbio siwezi tuliza mijani sikaya takidogo kwa bezi natoka na giza nasubana bedu mindo yako nimekuwa sitoka kwako na kwangu bado na mtoto lakini niwe naona kwa ndoto sasa wetulio sitoke hapo nimekudigi kitambo naomba tuni pe namba zako hata kani zavako sasa wetulio sitoke hapo nimekudigi kitambo naomba tuni pe namba zako hata kanza sistako kibonga nisikie sauti yako roho yangu inatulia nikikuona na chali yako kuna vile naumia nasuba na bedroom window yako nimekuwa stoka kwako na kwangu bado na mtoto lakini niwe naona kwa ndoto sasa wetulio sitoke hapo nimekudigi kitambo naomba tuni pe namba zako hata kani zavako sasa wetulio sitoke hapo nimekudigi kitambo naomba tuni pe namba zako hata kanza sistako. Hey, karibu, karibu kai. Mimi ndo daktari hapa. Sema, unaumwa na wapi? Ah, daktari mimi sijui je nasikia aje. The feeling ni kama roho yangu igongi poa. Tena nasikia kichwa inaniuma, nasilali tena poa. Na hakuna symptoms zingine? Eh, hey, muka kwa busy mpaka saa 10 hivi usiku. Ah. Kumbe ni manzi fulani anakusumbua. Eh, hey, kitu gani? Ah. Sasa fanye meza painkillers 3 mara 4 kwa siku. Na ununue maua ya red upeleke huyo manzi mtaani kwao. Alafu utapona. Eh, kweli. Sawa basi. Ah, na kitu kingine. Usisahau kumuitisha namba yake. Ah, popo popo daktari manzi poa. Thanks you. Hey, ngoja, usitoke haraka hivyo. Niachie namba yako. Ah, okay. Okay, daktari manzi. Sasa wetulio sitoke hapo. Nimekudigi kitambo. Naomba tuni pe namba zako. Hata kani zavako. Sasa wetulio sitoke hapo. Nimekudigi kitambo. Naomba tuni pe namba zako. Hata kanza sistako. Sasa wetulio sitoke hapo. Nimekudigi kitambo. Naomba tuni pe namba zako. Hata kani zavako. Sasa wetulio sitoke hapo. Nimekudigi kitambo. Naomba tuni pe namba zako. Hata kanza sistako.